Asante Henry Mabumo. Tuangazie taarifa nyingine tofauti. Baadhi ya mataifa ya Afrika yamekubali kupokea wahamiaji kutoka nchini Marekani, jambo ambalo limeleta mjadala mkubwa kwa baadhi ya wanamajumui wa Afrika. Kwa kuliangazia kwa kina, tuungane na Jackson Mwanuzi ambaye anazungumza na mchambuzi Lugete Musa Lugete. Ni kwa nini sasa hawa wahamiaji wanaletwa Afrika na warudishwi kwenye mataifa yao? Trump ana sera za utaifa, sera za kihafidhina. Ni chama chake cha Republic ni chama cha mlengo wa kulia. Ni chama ambacho kinaamini kwenye historia nzuri ya Marekani, kulinda utamaduni, jeshi imara, rasilimali za taifa la Marekani ziwanufaishe wa Marekani, kuzuia wageni na mambo mengine mengi ambayo yanaifanya Marekani kuwa taifa lenye nguvu. Ndio maana sasa hizi ukiangalia wale wafuasi wa Trump wanasema ni MAGA phase 2. MAGA ni Make America Great Again. Kwa nini wameletwa Afrika? Siku zote sera mambo ya nje ya Marekani, American Foreign Policy kwa mataifa ya Afrika ni kutoa misaada ya kiuchumi na kiutendaji. Kuna hiyo USAID na kuna kitu kinaitwa AGOA, African Growth Opportunity Act. Hiyo ni misaada inaenda kwa mataifa ambayo hayana nguvu. Katika hayo mataifa hayo, Marekani rahisi kupenyeza ajenda zake ili yeye asaidie, kwa sababu diplomasia ni nipe nikupe, win to win situation. Kwa nini sasa inakuwa wanaletwa watu ambao wana historia za uhalifu na sio Latinos? Siku zote wana matukio, watu ambao hawapendi shule, wanapenda kufanikiwa kwa njia ya haramu. Sasa kwanza wanavoletwa hawachanganyikani na raia. Hapo unatakiwa usome masuala ya peace and security studies. Wale wakiletwa huku wanakaa kwenye kambi, vyombo vya ulinzi na usalama vya Marekani na taifa husika vilivyoleta watakuwa kwenye monitoring, kipindi cha monitoring. Kwa hiyo inategemea na sera ya usalama ya Uganda na hizo nchi zilizokubali kuwapokea watu. Kwa hiyo kwa sisi hatuhusiki na hilo swala, lakini unabidi usalama wa taifa wa Uganda, jeshi na vyombo vya Marekani vinavyowaleta wale watu wakae chini, wajaribu kuhamasisha amani na namna gani ya kuwadhibiti wale watu, kwa sababu mwisho wa siku wakikaa wakiachwa wanaweza kavuruga ustarabu, wakaharibu, wakapelekea kusambaa kwa biashara haramu na magendo. Umoja wa Mataifa kuna wanaharakati wa haki za binadamu, lakini tuna Amnesty International. Sasa baadhi ya watu wanaonekana kupinga kabisa hili jambo kwa sababu liko kinyume na haki za kibinadamu, ukizingatia mtu anatoka taifa moja analetwa taifa tena Afrika. Hii imekaaje? Meno ya watetezi wa hizi haki za kibinadamu wako wapi? Au yako wapi? 93% ya mashirika makubwa ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa yote, mdhamini mkubwa unamjua ni nani? Marekani. Haki za Amnesty International, Human Rights Watch, mashirika yote makubwa ya Umoja wa Mataifa na asasi nyingi za kubwa zenye nguvu duniani ziko chini ya Marekani. Tunatakiwa kufikiria namna gani ya kujinasua kutoka huko, kwa sababu tuna rasilimali, tunajiweza na tunaweza kujisimamia kama Waafrika. Sasa kama kutakuwa na shinikizo la misaada, unaletewa watu ambao pengine raia wako wenyewe hawajaridhika nao, ni sehemu ambayo inarudisha nyuma maendeleo. Afrika inafanya nini sasa kuhakikisha wakati inafanya maamuzi kama hayo kuingiza watu wengine, inakaa kwa kutulia na kufanya uchaguzi sahihi wa watu ambao pengine wanaweza kuwa na faida? Kwanza ukishakuwa na uwezo wa kiuchumi na kiteknolojia unachagua standard. Ila ukiwa hauna uwezo utaishia kuchaguliwa cha kufanya. Kuhusu Afrika ifanye nini? Afrika kwa pamoja iji na msimamo mmoja kwamba Umoja wa Afrika unatoa onyo kwa Marekani kwamba hakuna taifa lolote la Afrika ambalo linapaswa kumpokea mhamiaji yoyote kutoka Marekani. Umoja wa Afrika hauwezi kusema hivyo. Itaonekana kwamba unaingilia ile sovereignty, kwamba ile mamlaka na nguvu ya taifa fulani. Namna gani ambavyo Afrika itasimama kwa miguu yake yenyewe sasa na kuacha kupokea misaada yenye shinikizo la kulazimishwa kuwa na sera za nje za mataifa ambayo yana mlengo wa kuvuna rasilimali zao kupitia michakato ambayo wao wanaiweka kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe? Uchumi, tuwekeze kwenye uchumi, na tafiti zote zinaonyesha duniani uchumi wa bara, taifa na nchi huo umekuwa determined na mambo manne. Moja ni human capital. Tuwekeze kwenye elimu yetu kwa watu wetu wa Afrika, tuwekeze kwenye utafiti, tuwekeze kwenye afya, tuwekeze kwenye lishe. Factor ya pili, natural resources, rasilimali madini, gesi, dhahabu. Hivyo vitu tukivitumia vizuri, tukiingia kwenye engagement na wawekezaji 50-50 situation, tutavuka hatua. Mikazani hatujai kukosea kwenye masuala, kwenye sera yetu ya mambo ya nje, kwa sababu tunajua
tunajua nguvu ya Marekani, nguvu ya Urusi, nguvu ya China, nguvu ya Umoja wa Ulaya, nguvu ya mataifa ya Asia, India yanavyokuwa kwa kasi. Ni lazima tuengage kwa ufasaha zaidi kabla tujaliingiza taifa kwenye matatizo. Asante sana. Na hivi karibuni tuliona sera yetu ya mambo ya nje iliboreshwa na mambo yamekaa vizuri, ushirikiano tunapata na maendeleo, unaweza kuona namna ambavyo mambo yanakwenda vizuri hapa Tanzania. Mimi nakushukuru sana. Asante sana Aldiganga, na huyo ni mchambuzi Lugete Musa Lugete ambaye amechambua kwa kina jambo la baadhi ya wahamiaji kutoka Marekani wanaoletwa kwenye mataifa ya Afrika ikiwemo Eswatini, Sudani Kusini na mataifa mengine ambayo yamethibitisha kwamba yatapokea wahamiaji. Mimi ni Jackson Mwanuzi na tutaendelea kufuatilia kwa ukaribu na kukujuza kile ambacho kinaendelea kuhusu taarifa hii. Na sasa narejesha matangazo haya moja kwa moja kwako Halid Gangana kuendelea studio. Na asante Jackson Mwanuzi, tumekupata vyema kabisa mazungumzo hayo na Lugete Musa Lugete. Tuende kwenye taarifa nyingine. Wiki chache baada ya